ni watoto wote sawa sawa bila ubaguzi. We ni wazazi bora, kwani hao ndio familia ya kesho. Tujenge kesho pazuri. Waweza kutojali eti huyu si wa kwangu, wasahau kwamba mtoto ni wa jamii. Hata wapoko we huwezi tosheleza, una haja ya we. Nyumbani mwake kamule ayatima, akawale awa kiwa watoto wane, tena wote wasichana. Mama huyo kate nele ayatima huyo, ndiye afanye kazi zote za nyumbani, na asiwe hata umoja kati ya hao watatu kufanya kazi. Wakakoma abi la kuifanya kazi kwao, kwani mama yao kapendelea hivyo. Kaona bora waepushe kazi zote, na kazi fanye ya tima. Wakaja wafula na kuwatafuta wachumba, wote wakapene swana ya tima uyo. Kwa vile alivyo kuwa akifanya kazi, tena mungaribi shaji. Yatima uyo ka salama katika utumba wake, na hao wengine walikuwa wavivu, waliogopewa sana, kwani walikuwa nayo majivuno mengi, kwani mama yao ndiye chanzo cha hayo. Alizani kuwa awaepusha machozi, malezi bora aliyopata kwa ona yakawa chanzo cha kumupata mume bora. Mama hasira ikaja moyoni mwake, akazani kwamba wanakuja